machina naitwa Linette Nyamisa na punda ni ofisi yangu. Oto tunadarauliwa. Sasa waangalia hao ni wapunda. Sasa ulikuwa unapata nimekucha tu nimechikunyata tu hivi. Sasa hata ukiangalia tu unaweza sema huyu ni mtu hata wako na 40 years. Lakini sasa vile Brooke iliingia na life skill nikachua sasa wacha nikuwe stress free. We are very very happy to be here in Githunguri to this point with these guys and the owners, especially the youth in this metropolis area, the Nairobi metropolis. Youths who use these donkeys have other challenges around them, social challenges. If we don't address the root causes of the challenges that they face, I am not so sure that we will be able to achieve the goal of changing their behavior towards the animals. We've been having sessions here in Githunguri tackling issues of low self-esteem, poor customer management, and cases of repressed emotions. Nimechua kila kitu yenye sasa vile nastahili kukaa na maisha sasa. Sasa hata mkiangalia sasa hata nimerudi nimekuwa kama under 18. Ikifika jioni nikitoa hii pesa yangu ya punda yenye nimeuza maji na mwenye ako kwa ofisi akiweka yake iko the same. Hakuna mahali penye imeandikwa hii ni ya punda na hii ni ya ofisi. Na huyu punda mnyama na yeye tunataka tumsaidie aje. Vile mimi mwenyewe nataka breakfast nikule, lunch nikule, bado na punda na yeye ni hivyo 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 hivyo. As we started initially, most of them were addicts, especially in Kiserian, because of the availability of cheap alcohol around and poor role modeling. But after our intervention, we have seen youth deciding to change and appreciating and acknowledging that working with donkeys is just like any other job. So mimi nilikuwa mbaya ile design. Yaani tu mtu akikufanyia kitu mbaya, unamtusi ama unaanza kurugu, unaona? Customer akikunyima kazi, nacho umemtusi. Lakini sasa kutoka tufunzwe. Ah, siku hizi tunaweza ku maintain. Ah, hakuna kuongea mbaya. Sasa hiyo anajua, sasa hata akikuja anashindwa lazima akuuliza kama unaendana na punda juu umechange, umebadilika. Si kama mbeleni. Mbeleni tulikuwa yani hatuko watu wasafi, lakini saa hii hata ukiangalia hapa, punda zetu ni safi na watu ni wasafi. Tukiongojea kazi. Hapo mbeleni, hawa wanyama wetu walikuwa na vidonda, lakini kutoka tupitie mafunzo, si hata ukiangalia wanyama wetu ni wasafi, na si bado tuko wasafi. Lakini si kitambo sikuwa na safe. Nikienda skuli, kuja hapa, lete kanuzu. I was able to get a lot of people. Hawa vijana walikuwa wengine wambaya zaidi. Hata wanatumia mihandarati. Ni mbaya. Na wamejaribu kujirekebisha tangu hawa Brooke. Na life skill waingie. Nashukuru sana Life Skills na Brooke kwa sababu wamenifunza mambo mengi.